Shati yangu ilikuwa nusu kwa sababu ilikuliwa huko ikakwisha. Nikaona inanisubua wakati nahubiri naisikia huku, nikaikata vizuri na makasi. Nikaikatia hapa. Baada hiyo hakuna kitu, lakini baada hii shati la tai. Nilikuwa nafanya kazi kubwa sana ya insurance industry. Nilikuwa the best salesman in Kenya. Nilikuwa nimepangiwa kwenda Canada for further studies. Nilikuwa nimepangiwa kupata nyumba hapa Nairobi, na nikapewa makaratasi ya nyumba na gari mpya ya Toyota Kenya. Siku hizo hakuwa anauza gari mzee, zilikuwa zinatoka hapa Toyota Kenya. Wakati tu nimepokea hizo vitu, nimefurahi mpaka nilionyesha Mungu. Ndafikia hapo ndipo nilifanya pengine kamestic kadogo, maana nilimuonyesha, kamwambia vile kunaenda, na nikamwambia ni hapo. Usiku akakuja na ndoto akaniambia, utawasha hizi vitu zote unitumikie. Na mimi siagi na Bwana, nikamwambia nitawasha. Akaniambia, unaona hizi vitu zote? Nikasema nitawasha nikutumikie. Nikaamuka. Nikatoa jasho, nikajua nyumba imeenda, gari imeenda, na kazi imeenda, kwa sababu niliambiwa nifute kazi. Na it was not a little matter. Kwetu watu walikuwa very proud of me. Kijiji nikifika na nunulia gift mpaka neighbors. Maana nikifika ni kama MP wa area amefika. Watu wote kwetu nyumbani kutusalimia, na beba blanketi, mkate ile kubwa ya Nairobi. Na nyinyi ni watu wa Nairobi na wengine hamjui hiyo mkate. Mnajua ile mkate ya Nairobi? Mkate ya Nyairobi. Wakabu wanasema Nairobi, mkate hiyo. Na beba hiyo mikate, inapewa neighbors wote na haikuishi. Alafu Bwana ameniambia niwashe. Nikafanya kale 1+1/1, nikajua hapa nimeingia kwa shida kubwa, lakini Bwana akiwa amesema hakuna arguments, kamwambia nitawasha. And that's what I did. Nilianza na manager. Nikamwambia bwana manager, wakati niliingia kwa office, manager alikuwa anasema our best salesman. Nisalimia na mikono miwili. Ananiambia kwanza sijui kama umekunywa chai, ananipatia pesa cash. Alafu kukash nikamwambia I will not be with you again. I am offering my resignation. I want to go and serve God. Aliniangalia akiwa amefanya mikono hivi. Akaniambia, how much are they offering you? Akaniambia, I will offer you 30,000. 30,000 siku hizo ni pesa nyingi. Mshahara yangu ilikuwa 6. Aliniambia 30,000 cash na kuongeza hiyo mshahara na nyumba na hizo vitu aliniambia. Akaniambia hizo zimepitishwa na board of governors na nini na nini. Nikamwambia nimeitwa na Bwana. Akaniambia, and how much will they pay you? Nikamwambia ninasikia na fununu hawalipi kitu. Alilukaluka kama mtoto, alikuwa anasema Akaniuliza, sasa utapata pesa kama hizi nini? Akatoa pesa nyingi na kajaza kwa meza. Akaniambia mambo mengi, but my day was made. I left it. Na niliwasha huko shilingi 37,000 ziwe zinanitolea ushuhuda ya kwamba niliokoka, na nikawasha kazi nikamtumikia Mungu. Hizo pesa zilikuwa nyingi, hata shaitani alikuwa saa zingine ananiambia nikashukue. Kamwambia hapana, nilisema ni ushahidi. Nikaenda mpaka nyumbani. Nyumbani naye kuambia mzee, na vile alikuwa proud of me. Mimi ndiye mtu wa kwanza kununua pikipiki kwetu. Ilikuwa pikipiki moja tu barabara mzima. Paka watu wote nikisimama wanataka kubebwa kidogo. Nilikuwa nabeba watu hapa mpaka hapa, na mweka chini. Mwingine hapa mpaka hapa, mwingine ninarudi. Hata baba yangu kuna mahali ananiambia akalia kakalia. Alafu wazee wale wengine wakakalia, maana pikipiki was very rare. Sio kama leo. Ilikuwa Yamaha Enduro 175. Kubwa. Nilikuwa naendesha kutoka Nairobi mpaka kijiji. Kuambia mzee ninawasha kazi, aliniambia nikamwambia nataka kuwasha kazi, maana nimeitwa. Ate umeitwa na nani? Nikamwambia nimeitwa na Mungu. Akaniambia, yani utawasha hii kazi unafanya na kutusaidia ukafanya kazi ya kusurura. Wanaita kuhubiri kusurura, maana unaita hapo na para. Na hapo ndipo mzee hatukusikizana na sikumjibu tena, akaenda kulala.
Mama nikamweleza, mama akaniambia kama hivyo ndivyo Mungu anakuendesha wewe, enda ufanye kazi yake, lakini mzee mtapambana. Sasa tulipambana after 1 week, maana sasa sina kazi, nikakaa nyumbani na relax huko, nikaenda kuona shida maombi hapo. Jioni nakuja, mzee anapanda hasira. Ndio tulisikizana, ndio siku moja aliamuka akaniambia, utakuwa una shida hapa nyumbani, hakuna kitu unafanya. Nikamwambia nangojea direction za Bwana. Akaniambia nipe dakika moja, akaingia kwa nyumba. Kwa nafikiria anaingia akuje tuongee sasa vizuri. Alitoka na bakora na mukuki. So sasa ni mguu. Tulikibisana mpaka main road about 1 kilometer. Na nilipoingia main road aliniambia ukaaga kwa hiyo barabara ya serikali usiwahi kukuja baada hii tena. So I started suffering for the gospel. Nikaenda nikakodesha nyumba. Ile pesa nilikuwa naye nilimaliza polepole, within 6 months I was empty. Na kwa sababu ya vile nilikuwa nimejitolea manguo nikabakisha moja, na hiyo ndio nilikaa naye miaka 3. Nilikaa naye mpaka naiombea Sunday morning watu wasione ni chafu. Nakumbuka mshugaji anaitwa Mwangi akiniambia wakiwa na mkewe, na hii nguo yako unavua na nini? Nikastuka sana mpaka mdomo ikakosa mate, maana hiyo nguo haiko imefuliwa for the last 1 year. Na ilikuwa imekwisha, iko na shimo hapa. Na wanaiangalia. Mke wake akasema ninajua ni nini amefufua naye. Hii inaitwa alisijui aliita nini. Ile zamani ilikuwa inavua nguo za polisi zina shine kama ziko na sukari. Akasema najua ni hiyo. Ilinyamaza. No comment. Maana hiyo koti ilikuwa haijafuliwa for the last 12 months. Shati yangu ilikuwa nusu kwa sababu ilikuliwa huko ikakwisha. Nikaona inanisubua wakati nahubiri naisikia huku. Nikaikata vizuri na makasi. Nikaikatia hapa. Baada hiyo hakuna kitu, lakini baada hii shati la tai. Niliona apostle wa kwetu alikuja akasema wanaume hatuwezi kudance mbele ya Mungu namna hii. Wekeni makoti chini. Sasa ningeweka koti chini watu waone, na ndio mnaona hata sasa siwezagi kuhubiri bila kufunga koti. Maana I preach for a long time nikiwa nimefunga koti, ikifunguka unaweza kuona tumbo yote vile imekaa. Kwa hivyo sasa nilisikia maombi, nikaanza kusema wala karabarabu raba, nikapiga magoti, watu wakasema washana na Harrison, huyo ni muombaji. Lakini si kuomba, ni aibu ile ingetokea. Siku hizo nikiwa kijana nilienda, mke wangu alikuwa na safu watu hao wanafanya kazi ya kuhubiri wakiwa wasichana. Wakakuja, ni yeye alikuja na msichana mwingine nyuma yake, akasema watumishi wa Bwana mtupatie socks zenu na viatu. Wakaleta slippers tuwafulie, kwa sababu tulikuwa tumetembea safari ndefu na matope. Na matope mimi ilikuwa inaingia chini, maana kiatu hakina suru. Inakuja mpaka inatokea hapa juu. Niliposikia wanaitisha, nikaanza kusema shakupo sukuru. Wakajua roho wameshuka juu. Wakauliza na huyu tutambanya, wakaambiwa akimaliza kuomba mtapata zake. Niliomba mpaka wakamaliza, wakarudisha, saa ya kesha ikafika, tukaambiwa tuende. Kwa sababu niliona nikitoa hizo viatu hawa wavue. Hata nafikiria hangekubali nimuoe. Aona kiatu pale ya chini nilikuwa nimeweka makato ni vizuri. Nilikuwa nimeyapanga vizuri makato ni mawili ndani ya kiatu bila kujua kutanyesha. Kukanyesha. Tukitembea hivi nasikia hiyo ni matope imeingia, inakuja inatokea hapa juu. Socks nazo vile nimefaa ziko hapa juu vizuri kama hizi, lakini hapa hakuna kitu. Sasa hizo ni viatu ya kutolea wadada waoje, si watawasha Mungu. And that was my journey to believe in God. Amen. Nikasukumana na huduma mpaka sasa. Wengi wenu mmenikuta kama nimeshamaliza miaka nyingi, nimeshajua kupeleka huduma, lakini maono ni yule amepewa huwa ako naye. Maono huwa inawekwa kwa mwili wa mtu, na kila wakati akihubiri anatoa kidogo. Maono hauwezi kutoa yote mpaka uzeeke kabisa.
ndio unaambia watu and this was my vision. Lakini ukiwa lika kama yangu, hauwezi kusema maono yote ni gani, maana hata nusu haijafika. Amen. So kulikuwa na maono ya Ezra. Na hapo ndipo sasa tumetoka. Mimi nilikuwa sina pesa, sina nini. Nilikuwa naenda na imani kila mahali. Lakini anointing nilikuwa na nyingi. Watu hawakunisalimia. Nikikusalimia unaanguka chini. Huko kijiji nikisalimia watu walikuwa wanaanguka chini. Kwa hivyo watu hata kunipa sadaka hawakujua. Hata kuna siku tulienda mahali niko na njaa. Nikafika tu nikaona kuna chakula. Mimi nilikuwa siogi mikono. Hiyo mambo nilikuwa nimewachana nayo. So wakati wengine walioshwa niliwaambia mimi niko sawa. So wakafikiria sikuli. So wakagawa chakula. Haya nikaona na wamama wanaenda hawaja niwekea, nikawaambia hata mimi. Wakaniambia tulifikiria huko fasting. Labda sipikwe ingine. Na wale wamewekewa hawakuwa willing kunigawia. Kaenda kesha ingine hiyo nilikuwa naambiwa tutoe viatu. Huku tukaenda kesha ya pili. Nimekoda. Sikuwadhani chakula. Sio ati ni fasting nilikuwa nimefasti. Bana. Ni kukosa chakula. Kukoda kwingine. Si kutafuta Mungu. Nani alisema mtu akitafuta Mungu anakoda? Ni kukosa chakula. Nilikuwa nimekonda. Halafu niko na elders wa kanisa wazee wenye nguvu. Wamebarikiwa. Ndio walikuwa wananibeba na gari zao na vitu zao. Mimi sina kitu. Kufika kwa mkutano. Wamama wakatukaribisha. Watumishi wa Mungu wakacheka. Mimi ndio nilikuwa nyuma. Wazee waliniongoza. Mahali nilifika, mama mkubwa akasimama mbele yangu. Akaniambia kijana, kaa hapa. Nikakaa hapo chini ya nyumba ya nyasi hapo chini na kasturu. Akaniletea mkimo na nikachukua na mkono. Na chai. Si mnaelewa watu wa kijiji mkimo na chai zinaingia direct. Na kwa sababu ya ile jana nilikuwa naye, mimi nilionana na mkimo akakuja akaniambia nikuongeze. Nikamwambia akaniambia washa kijana nikuongeze. Hakuna majadiliano. Halafu nikaanza kumwambia excuse me, akaniambia kijana tusisubuane. Sasa hao wazee wangu nao hawaulizi nilienda wapi. Nilikuwa nawauliza baadaye, mbona hamkuangalia? Wakasema tulifikiria ulikuwa umetengenezewa special room. Sasa wao nilikuwa naona kuku zinapita, mimi ni mkimo na chai. Niliona kuku zikipita na macho hii yangu. Nikaona soda zikipita. Paka nikauliza Mungu. Yaani sikai mhubiri. Wakaenda wakakula zote. Baada ya kumaliza nimeambia mama anipe maji ya kuoga mkono kwa sababu sasa mkono iko na chakula. Nedahe hilo, mimi sikupewa. Nilihubiri na hiyo chakula. Ukienda kujikuna hivi unaondoka haraka. Nimekaukia mkono chakula. Kwa sababu hawakuona haja. Sasa nikakaa hapo mpaka dakika mwisho wakasema sasa watumishi wa Bwana wanaingia tusimame. Nikaenda nikakaa chini. Na of course nilikaa ile kiti yangu nilikuwa nimewekewa. Sasa wale wa mama nao wakakuja haraka wakakaa chini. Wote wanataka kuona Ng'ang'a ni nani? Harrison Ng'ang'a ni nani? Sasa wakaenda mwisho wakasema sasa yule mlikuwa mnangojea tunataka kumuita Harrison Ng'ang'a. Wakati nilisimama wale wa mama ni mimi nilikuwa nawasimamisha. Wa mama is okay. Maana waliona the safest way ni kuondoka. Kasema warudishwe. Sasa walikuwa wananiambia, "Kumbe wewe." Nikamwambia si nilijaribu kukuambia, akaniambia mimi, "Niliona kama unataka tusubuane." That is how I came. Bwana Yesu asifiwe. So wewe umenikuta kama ninakaa bishop. Nilikuwa naitwa pastor mpaka watu wanauliza, "Nani alikufanya pastor?" Maana hata hapa ilikuwa imeingia ndani. Nilikuwa nimekoda mpaka mama siku moja nilitoa shati akaniuliza, "Wanaume wanakuanga hivi kwa mgongo?" Hajawahi kuona kitu inakaa hivyo. Ni kama niko na mabawa hapa. Hii kitu na hii zinakaa mabawa. Mama ananiuliza, "Wanaume wanakaa kuanga namna hii?" Nikamwambia hivyo ndivyo wanakaa. Vision. Maono inatakana ijulikane. Na iwe na masupporta serious. Wacha tusome tusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini leo kuna watu wanaweza kukuja kucheza na maono, maana hawajui imezaliwa wapi, imetoka wapi. And we suffered so much to have the vision we have today. Na kufunga kula chakula kwa lazima mpaka siku 7. Nafunga kula chakula kwa kukosa chakula si kwa maombi.